الله. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. الله الله. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ndugu zangu, bwana unaitwa msinda mwanani. Sasa unakumbuka nadhani. Kabla ya kosa zilikuwa nini hizo? Nilikuwa na kazi nyeupe. Kweli eh? Na kuna maneno nilikuwa nimekutamkisha, kwa nikasema sema usikosee. Unayakumbuka yale maneno baba? Hapo tulifanyia tena. Mara ngapi? Mara moja. Bas. Kweli. Kweli. Nina kuongeza mara tatu. Hii ni hela usio, yani usiziache. Kwa sababu maneno haya ukishindwa kuyasema mwanangu, hela umebishana nazo. Hayo kidogo. Ndio maneno anafanya hiyo hela. Na hiyo sasa ukishindwa kuyasema, nasema nimfundishe mara moja, mimi namtajia mara tatu asikose. Sikumbuka kwa makini mwanangu, nikimaliza kusema na wewe usema. Sema hivi. Sasa bwanga bwanga na yo bwanga kulukulu kambo na kambo makambo za yungu wei makambo za yungu dene na propanga nzambo na ngaya. Wende baba. Sasa mnacheki. Mwana wa moja nipita hiyo. Niliulia tena. Roo hita hiyo imbadilifaje. Saizi tunaunganisha. Saizi tunaunganisha. Bari mara mbili. Unasema hiyo mara kwanza kwanza. Kwa hiyo hiyo wakishana nasi. Kwa asi leto mzigo shi. Haya nyuma geuka mbele kundu ya. Tuseme la ilaha illa Allah. Tumesikia, tuseme la ilaha illa Allah. Wallahi Uislamu raha sana. Uislamu raha. Wallahi, aya hii nimeisoma, kama utakuwa unaizingatia vizuri, huwezi kufanya upumbavu pumbavu katika dunia. Kwa sababu fanya utakavyofanya, kuwa utakavyokuwa, Mungu anaahidi kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Fanya utapeli utakavyofanya, utaonja nini wewe? Fanya umeo utakavyofanya, lazima kifo utaonja tu. Vyo vyako utakavyokuwa, lakini Mungu pia anaendelea kutoa habari, sio ukianza kifo ndio mambo yatakwisha. Mungu anasema wa inna tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, hakika si vinginevyo mtalipwa matendo yenu siku ya kiyama. Kuja huwa tawajaza na utapeli wako Allah atakulipa, na silaha zako Allah atakulipa, na mambo yako ya ovyo Allah atakulipa, na kiburi chako na jeuri yako Allah atakulipa. Isipokuwa ni starehe ndogo inakadanya. Leo starehe duniani inakadanya. Kwamba nikimfanyia mtu hivi nitapata milioni mbili ili kustarehe. Dunia inakudanganya. Alafu nikumalizia hapa. Naomba nianze na hiyo, alafu nije hizo pesa zimekuwaje, alafu nije kitabu hicho pesa, alafu nije kwenye panga, alafu niweze kuonyesha kibuyu kinaposemeshwa. Alafu kinatoa majibu. Hii inakuwaje? Tusemeni insha Allah. Ndugu zangu, kwa kina mama, pampas. Pampas hii inafanyaje hii? Naomba kila mwenye macho atazame sasa. Njoo sasa. Hii pampas hii, lakini sio kila pampas. Sawa eh? Sio kila. Jamani sikio kwa makini hapa. Unapata kwa zingine za kanua kwa sababu za zingine mmefika ni roho na chai ni kumbe umekosea pampas. Pampas ni nzuri leo kanua pampas ya pompon. Ukinunua zingine mara ngapi watu wanaomba kutana nao? Kwenye pampas kuna matiri ambayo zikiingia maji zinakutumuka zinavimba. Ndio mkojo wewe unazuiwa pale, unakutumuka mtoto mkojo utoki nje, unatengenezwa unavimba. Shika huko. Inakatwa katikati. Mtaona tu. Ikishakatwa katikati, hapa sasa tulipokata, ukipiga namna hii, zile bakteria
mbili zinashuka. Kuna vitu kama vimchele mchele vinashuka. Wewe unatafanya kama anakuelekeza, kama anakuelekeza kama ana majini yake yule. Anatuambia kwamba si ana roho, mtu mwenyewe akatopanga yule, ana roho yule mchawi yule. Hamna uchawi hata kidogo. Hivyo. Kimilika jamaa anakuwa makini sana. Anasema hapo sese mwanga mwanga na hiyo. Mwanga mkulukulu ngambo na ngambo. Makambo zalibi ye, makambo zalibi nene. Na kwa mwanga nzame na ngambo. Kile chafanyika hapo kile mjitekachenga vile. Dina absorbu maji sasa. Dina fionzi. Anasema maneno mengi. Ayo wazee. Kama huyu mgonjwa atakuwa na jini. Tunaomba sasa. Mkuonyeshe maajabu. Haya maji yasimwagike. Lakini kama huyo atakuwa hana jini, ana ugonjwa kwa kawaida, maji tukia mwanga yaweza kumwagika. Anasema maneno yake, anaimba na wajua mwenyewe, anafanya mikono ya wafanya. Mwisho wa siku anamwambia kuliza, unapuliza. Kuliza tena, unapuliza. Kuliza tena, unapuliza. Halafu mwisho wa mwenyewe. Anakwambia wewe una jini kabisa, siku unatakiwa kwa tatuzi. Tisa. Maji wewe 11. Lazima wewe namna hiyo. Na hii sio barafu wala nini. Sio barafu wala kishika. Sama kwa macho naona imeganda hapo na barafu kwa macho. Barafu na kuwa. Lakini sio barafu kweli. Ya moto tu kama kawaida. Jamani nimeleta vizuri. Nimeleta vizuri. Habari zake nzito. Kitabu ndio hicho. Kuna kitabu cha kichawi majina yake ya mambo mengi. Mungu amekwisha kwa nini? Nikimaliza nimalize kwanza chola ili tuweze kupata faida. Hizi ni pesa kweli. Pesa hizi ni pesa kweli. Na hii ni bahasha kweli, iko kwenye kitabu kama kinavyoonekana. Mazingira haya wanayotengeneza waganga matapeli. Kashava manguo haya, kakushtua. Kashaka kapanga kichwani, kakushtua. Wewe lazima ukubali huyu mganga kweli. Hizi pesa angalia inazidisha tena kwenye bahasha na kuifunga bahasha vizuri. Nafunga kitabu. Anasoma maneno yake, anasoma maneno yake, anasoma maneno yake. Mwisho wa siku anakwambia kuuliza, unakuuliza. Kuuliza tena, unakuuliza. Kuuliza tena, unakuuliza. Sasa sasa hivi kwa kuwa zilizokuwa pesa, anasema haya wasio na hizi pesa zenu zibakie kama zilivyokuwa mwanzo karatasi. Kweli anaingia ndani ya bahasha, akiingia ndani ya bahasha badala ya kutoa pesa anatoa karatasi na kitabu hicho hapo bahasha hiyo hapo tupo na kitabu kinafunika kama kawaida na kufungua bicho hapo unachoka unasema huyu jamaa kipo anakwambia hapo pesa nje weka karatasi unaweka karatasi zifunike unafunika angalia vizuri unafunika kitabu kinafungwa maneno kusasasa kwanza kwanza leo kwanza kumkuta kwanza kwanza haya wasema badisheni karatasi zilizo pesa puliza unapuliza jamaa anafungua kitabu badala ya kutoka karatasi zinatoka pesa na bahasha inabakia nyeupe haina chochote kwa kweli ni vipi angalieni sasa hapa ndio bwana faida kwa kuelewa nini kimefanywa hapa. Angalieni ninaziweka pesa hapa. Nafunga kitabu. Tumeomba sana Mwenyezi Mungu asitujalie kukutana na waganga matapeli. Ukifika kwa mganga matapeli hata uwe na PhD utoke. Unatibwa kila aina tu. Kwa matukio wanayoyafanya hata waliosoma kutumikia. Elimu hii haipo chuoni wapi hakuna. Sekondari elimu hii hakuna. Hiyo ni ya akili tu. Angalia hapa nimefunika nini? Nimefunika pesa. Hizo hapo. Kitabu kinafunguka kinafunika hivi kwa upande wangu hapa kitabu kinafunga. Na kitabu hiki hiki tena kinafunguka upande huo. Nafunika huko alafu kinafunguka kwangu. Na kitetereki kitabu hicho. Hapa sio mchezo angalia kwa makini. Hii ni kwamba ukatengeneza uwezi. Baada bila mimi darasani lakini wewe nakuelekeza jinsi na kutinapokuwa. Unafunga huko
inakumbuka kule na kitabu wa kitendelezi wa kapa kusema kifungo huko na amna sawa. Kwa hivyo mganga alipokuwa mganga upande wa kwanza anafunua namna hiyo, anakwambia weka karatasi, unaweka karatasi upande wa kwanza, unaweka karatasi, anakifunga kitabu namna hii, anakishika, anajua safari ya pili sifunue huko, natakiwa nifunue huko. Anakwambia kuuliza, kuuliza hapa, anafanya kuuliza, kuuliza leo anakudanganya. Mwisho anashika kitabu, anafungua kule kwenye pesa, anakuja anatoa nini, anatoa pesa, lakini ukweli ni kwamba pesa hizo hapo na karatasi nawaonyesha. Wanatumia waganga, matapeli na waganga wa shirikina, lakini kama si ndio kwani inamtaka mtu na anashindwa au anaweza baada ya kumkaba, sasa mbona mnaziba macho? Baada jinsi ambavyo linamkata mtu kwenye kichwa chake ni namna kama hii. Sasa tunakupa mbinu zao waganga matapeli ujue, lakini mwisho tunakusaidia njia mbadala, sio kichwa kinauma unaenda kupigiwa ramli, dalili iko humo, kuumwa kichwa kisichokusukua dawa, nini dalili yake, nini tiba yake, kadha wa kadha.